Tandani. We nini? Tandani. Nije kitandani nini? Wewe jana umelala wapi? Allah. Jana ulikolala ndio ukalale leo. Usinisumbue nini? Sisi niko natafuta hela. Hela hizo unazitafuta mpaka unalala huko huko. Oh, sikiza njoo tulale kitandani. Siji. Au sio? Lala kitandani. Babako unajua kachukua ng'ombe wengi. Kwa hiyo tufanyeje? Ngoja. Ngoja. Sonia. Si una kiburi cha kuzaliwa? Allah. Ngoja. Hey, alo baba mkwe. Samahani kwa kupiga simu usiku. Mbona unatoka nimeona na alachini? Sasa nakuja kuchukua ng'ombe zangu. Picha nimekutumia WhatsApp ingia ushahidi. Wewe vipi? Lakini si nimelala leo tu. Ngoja tunaongea kifamilia, tutakurudia baba mkwe. Allah. Vipi? Unalala kitandani au unalala chini? Sasa ndio mwambie babangu. Unalala kitandani au unalala chini? Basi nakuja. Allah. Shamba. Baby hebu subiri kwanza. Mwanzo nikiinuka hapa baby. Mwanzo kuna daiwa. What ibilisi? What ibilisi? Ila vijola. What ibilisi? Nataka na ila kusuka. Who is this guy? Allah. Maana ni kuna vijola vipi ashuye Amerika vipi Somali vile baby? What ibilisi? Kwa hiyo alikuwa anataka hivyo tu. Why you meeting your around your ghetto? I'm hate you. Allah. Let's go. Let's go your home. Eh. Oh, wewe nenda kwa nusha ni kwaza. Allah. Ni baby niko period unajua. Allah. Ni kumbwa na nyuma. Upo nini? Upo period baby. Upo period? Mbona hujasema muda wote? Baby jamani kwani ajabu. Wewe mjinga umesubiri au tumekula tumeshamaliza hapo gadi ushaisha. Na hujasema toka tunaenda kununua samaki kwa nini? Eh. Walifanya mimi mjinga sasa ngoja. Tema ugadi ulokula. Tema ugadi ulokula. Mjinga mshamba video wewe. Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Kwa hiyo muda wote hujasema, umechangimwa si video umeshakushiba ndio unakuja kusema uko period, si ndio? Allah. Unaita ujinga, si ndio? Sasa sikiliza kaambie nzio mimi naitwa Elistam kijana abuza akili mbili. Ugali ulokula kama abukujero. Leta abukujero yangu nikuachie hapa kama mama ntilie. Allah. Si msio abukujero, nitakuletea abukujero yako. Utaniletea abukujero. Oh, sikiliza ushani kwanza. Kachukua abukujero urudi. Hapa hakuna kitu kinacholiwa bure. Sawa. Ondoka. Eh. Kaleta abukujero. Na ukichelewa simu yako nakutanisha kabondi kwa wauni. Allah. Nikaibu. Ndio umesema mna mtu. Mna bwana unajali mimi mpenzi wangu siari. Wewe unasema mna mtu wake na nani? Mimi ni baby yao kaka zangu. Kaka zako? Mashemeji za saizi. Baby twende bali. Mbona tusiingie chumbani? Mimi niko na wazo tu. Tukae tu tuangalie TV. Allah. Baby twende. Mimi mama brother washeni TV tuangalie basi. Baby. Kwa chumbani. Mablaza kama TV hiyo ni mbovu. Kaza kama na ongei. Twende baby bana chumbani. Ni bwana. Twende baby. Nguvu za kiume zimeisha, hata ungekuwa nguvu za kiume zingepanda. Allah. Nisikuze basi yule jamaa bwana. Kabana bana ndani tu. Hata kama bwana mshamba tu. Kweli mwanangu fadhili mbuzi. Bwana ningeleta mbuzi mjini ningekunywa tu mchuzi. Sio wewe mwanangu. Wewe mwanangu mjini si nakuleta mimi. Ndio. Umeta michongo ya tamaa au sio? Kamtongoza mwenyewe. Kamtongoza mwenyewe. Wapi kama unaonekana una tamaa mwanangu? Yaani wewe ungekopojela mwanangu. Ungekuwa ushashiba ila matako yanauma. Unamaanisha nini? Namaanisha nini? Ungekuwa ushauponza una tamaa. Wewe mbona unapiga kelele sana? Napiga kelele nini wewe msaliti wewe? Kitu gani hapa ndani? Toka kae msaliti. Nenda huko. Sikia mwanangu, mimi na wewe tushakataa, nishakukataa hivyo ndio zangu kuishi kwa demu, mwana mtumba wakashika. Kwa mwanangu anaenda kushikwa demu tumekataana, si ndio? Tushakataa na ondoka naye chini. Hamna kujuana. Allah. Tujui na mtu wewe. Oa, nimekupokea mimi mjini hapa mwanangu. Haijalishi naenda kukaa na mchumba. Sasa sikiliza, acha tamaa, utalawitiwa. Utawaitwa na kufakamiwa. Mbona ondoka na mali yangu? Mali gani tena ndugu yangu? Simu ya babako. Wasi nimekufahamia unavyokuja mjini, simu ulikuwa unaongea na mamako. Sasa shika kava lako. Nazalilisha. Allah. Ah, tembea mwanangu, wewe nenda sasa. Oya baby tuondoke. Sikiliza sasa. Una smartphone? Sina smartphone. Una smartphone? Je, una mpenzi? Hapana. Mimi niko single. Allah. Basi. Nikisindikiza shika simu. Mimi na tumekuwa wapenzi au vipi? Asante. Umekubali? Nimekubali. Allah. Wewe. Samana huyo, tuondoke basi. Uondoke wapi? Wewe usiongee na mchumba wangu hivyo, nitakutia makofi. Allah. Utafakamiwa. Toka. Chukua gesi lako, toka. Mwanangu kasafiri huko. Kwa mdogo wake tu pale nibaki naye. Kwa nitakaa hata siku mbili tatu hivi. Sijali. Wala sijali. Wewe utakuwa ni kupanga. Angalia wewe mtoto wa kiume. Ukienda jela mdogo wangu utauponza vibaya. Na maana gani basi? Na maana gani? Yaani wewe ukienda jela sawa, utakuwa umeshiba lakini matako yanauma. Allah. Niache basi. Allah. Allah. Bana akuchaa. Bana akuchaa simama. Ngoja ndio mwanangu bwana. Watundoke. Oya wewe. Allah. Sasa ndio nini sasa? Eh. Sasa unajua na
mimi si nimekulipa mwanangu. Kwani mwanamume ina gani wewe? Nimekutana na yule daktari. Wewe nakusikiliza wewe nisikilize. Kana kusako. Kwa kuchora mpeleke ashapata chai yake huyu. Daktari nimekumaindi. Ah, boss. Huu si ndio demu wako ile mtumia hela kanunue dawa zuma na mauti yayo. Allah. Fatuma. Kwa mimi nimekutumia la kanunue dawa ya UTI kumbe ya umu na nektia si ndio? Anayeumwa UTI nani kwani? Mimi naelewa. Kumbe utuelewi sisi nyinyi sasa tunataka kuonesha kwamba sisi nyinyi tunatueleweki. Allah. Vipi unaona wewe maana si ya kwangu hayo nilokununulia kofia si ya kwangu? Eti nimekununulia ulikuja kuniazima. Unaongea nyumbani na nani? Wewe ambaye shika. Shobo ndio kitu ambacho hatupendi. Kiwezekana tunaomba balance. Wewe shobo unajua mimi. Acheni kabisa. Allah. Sikiliza leta smartphone mwanangu. Si nimekuonga mimi au nataka kungangania babako? Achia basi taratibu kile usafi. Au unataka tuchana wewe? Lisisi mwa. Sio kunifanyia hivyo. Utajua mwenyewe mda huo. Allah. Sio katokea. Utajua mwenyewe mda huo. Eh. Haina noma mwanangu. Utajua mwenyewe mda huo. Allah. Kungangania goro. Eh. Achana nao. Baba na wewe bwana niacha usiniponze bwana. Mwanaume sifake kuonga. Sasa mwanangu kweli unaenda kuonga feni mndani tulalaji na joto hili mwanangu. Uko serious kweli yani? Sasa feni amenunua babako nimenunua mimi. Hata nikaonge afu nifeni naenda kumuonga Posh Queen mdogo wangu acha niwai kabla Monetize hajarudi. Au sio? Sikiliza sasa mwanangu nikwambie huko ndani nani mali yako ni hiyo feni tu. So sitaki kuona tena unarudi mundani. Umeelewa? Oh wewe baridi. Huko huko nakopeleka feni ulale huko huko. Wewe unapeleka feni kweli? Allah. Nasikia sasa mwanangu nimefika pale kwa Posh Queen sawa. Kumbe Monetize alijificha chini ya kitanda. Yaani baada ya kumpa tu feni Monetize akatokea. Yaoya. Oya sikia mwanangu, Mr. Kingonjera. Nishakuchana wewe. Kama unatoka na feni hapa ndani usirudi tena. Wewe si umeona feni ndo mali yako kama utoke nayo. Uko huko endelea kumaliza hapo. Sasa mnaanza kanizulumu. Twende wote kama tagi ubavu. Ah wewe ni nene nani? Wewe nenda peke yako ndio kufanya mke wa pili. Wewe umempelekea na feni kabisa mpate kipozeo. Wewe nenda uko huko mwanangu. Acha mimi nilale. Oya oya oya. Oya sikia mwanangu, soma siara mwanangu. Hadi ukitaka urudi humu ndani yule rafiki yako tena karudisha ile feni mwanangu. La sibu humu ndani ukae. Oya. Tembea mwanangu mimi sitaki ushamba. Naanza navuta bangi hata tu nilikijijini. Nenda kijijini kudadekiza.